Tangaza wadhamini wapya wa Kenya Cup, Championship na Nationwide. So itakuwa mara ya kwanza, mara ya kwanza tutakuwa na wadhamini. Na tutakuwa na, tumesikia sauti ya teams, wanasema league ambayo ilikuwa imepangwa, ilikuwa ndefu sana. So sisi tunasikiza hawa, hawa ndio our constituents. Tumesikia, lakini tunaleta pesa kutoka wadhamini. So mwaka huu, kila team itakuwa na uwezo wa kutimiza hizo matches kila pahali katika hii nchi. So it only gets better. That's the special thing. That is a special thing. That is it. So, na pia kutakuwa na fairness. Wale ambao watachaguliwa kuchezea timu ya taifa. Hatutakuwa na siasa. Utakuwa the best players ndio wataingia hiyo timu. Wale ambao wamesimamia, tuseme, executive. Yeah. Hawana influence katika uchaguzi, katika ile ambayo ile nafasi ambayo unasema kuwa tutakuwa tunachagua wachezaji fulani, labda utakuwa unataka mchezaji fulani aweze kushiriki pale katika ile timu. Kazi yetu ni tofauti. Kamati wako na kazi yao, na team management, coaches wako na team yao. So huwezi kuingiza hapo na usema nataka huyu na huyu huyu, kwa sababu umewapatia kazi ya kufanya na tunataka washinde. So we don't want any excuses. Tutawapatia mkono na free hand. Hakuna lugha ya kimombo. No interference. Hakuna kusema huyu mweke kwenye kikosi. Na imeshafanyika na kikosi cha Shujaa. Kocha aliwachagua, hakukuwa na any interference. Na vile tuliwachagua hawa wachezaji, team manager aliuliza coach wanne katika circuit wachague wachezaji 35, na hao wanne wakawachagua, and 90% walikuwa the same names. So clear, na pia tunatumia statistics. Yeah, so ukicheza tunaangalia statistics, na kile so ni science, science tunaitumia. So very open. Kuna influence from the back. Hakuna influence, hakuna chochote. Hawa wadhamini ambao umezungumza kuhusu, ambao mtakuwa mna unveil labda kwenye kipindi cha VR, unajua tunaangalianga ndani. Naeleza kile ambacho wamekuwa kificha. Labda unaweza tueleza nani huyu? Na nani? Utasikia wiki ijayo. Utaandaliwa, tutakuwa na karamu hapo na utawaona. Lakini washaingia kwa in a small way already. Tayari wako ndani. Tayari wako ndani. Serikali imewapiga jeki kivipi? Serikali wako sawa kabisa. Tunataka kusema tunawapongeza sana. Tunasema asante sana kwa usaidizi. Mwaka huu wakati tushaingia mwezi wa April, tulikuwa na Bates Cup, World Rugby Under 20, na wametusaidia sana. Sana, sana, sana. Na pia katika Safari Sevens pia wametusaidia. Na pia sasa wiki ijayo, hawa ndio pia wadhamini wa Kenya Rugby, ni serikali ya Kenya. Wiki ijayo umesema? Wiki ijayo tunaenda Dubai, ndio. Lengo kuwa swa kwa timu ile ya taifa, kando na Olimpiki, ukiwa mwenyekiti, unaangazia ni kipi ambacho utafanya ili kuhakikisha timu ile itakuwa inarejea.